akiweka kwa chat ndio inamwambia yuko position gani. Sawa? Hii ni rada amezima. Hii ni radio VHF very high frequency. Na ile nyingine ni high frequency radio. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio vitu vikubwa anavyotumia kumpatia uelekevu. Na hizi ni throttle. Hiyo ndio anaongeza mafuta, ni kama vile gari ukikanyaga pedal ile mafuta ya gari wala bwana anajua kuendesha gari.